ndo hivyo mpenzi, nataka nipige chenga mwili uboya ili hizi wiki mbili zote tuspend mimi na wewe. Wow baby, I can't wait. Sasa mke wako utamwagaje? Wiki mbili ni nyingi. Atakuelewa kweli? Hilo niachie mimi. Mimi najua jinsi ya kumtoka asumbui. Okay baby, mimi nimeshajiandaa na kusubiri wewe usichelewe. Okay baby, wait for me. Nakupenda. Ah, muda si mrefu tutakuwa pamoja. Bye. Vipi mwenzetu? Ile safari nilokuambiaga sasa ndio imewadia. Kondo ndo ndakatari vya? Yeah, naenda kucheki kombe la dunia, so nitarudi baada ya finali kuisha. Lakini baby, singefuatilia tu kwenye TV. I wish pia, lakini finali huwa haoneshi kwenye TV baby, mpaka uende kufuatilia moja kwa moja uwanjani. Yaani mpaka uende kuangalia live. Uongo. Mbona TBC walitangaza wanaonesha? Ndio, lakini hawezi kuonesha mpaka finali kwa sababu finali mpaka uende kuangalia live mwenyewe. Hawezi kuonesha katika channel yoyote ile. Baby, kweli? Yeah, baby. Tatizo ufuatilie mpira. Sawa baby, ila mimi naogopa kulala ndani peke yangu. Ukiondoka tu na mimi naenda kwa mama na kaa wiki mbili mpaka utakaporudi. Mama yako yupi? Mimi nachojua mama yako yuko Mwanza. Na una ndugu yoyote hapa dawa? Unasema enda kwa mama yako. Mama yako yupi? Zebuu sintanie ujue. Umeanza uni eh? Nini mama yangu hapa pada baby? Wewe umjui tu. Ndio hivyo baby. Ukiondoka na mimi naondoka. Maana kulala peke yangu. Siwezi. Ila baby, kwa nini usibaki nyumbani? Basi na wewe baki usiende tukae wote. Mimi siwezi kosa finali. Na mimi siwezi kulala peke yangu. Tena huyo? Nani? Mama ananipigia. Hello. Mumangu ndo anaondoka kwa wiki mbili nzima, nitakuja ujiandae. Usijali, yani nitalala huko hadi utanichoka. Wewe, una hakika unaongea na mama yako wewe? Ndio jamani, ni mama. Emletee simu. Hello. Hello. Vipi hali yako? Wewe ni mama yake Zebuu? Kwanika kwambiaje? Zebuu unaotani na mimi eh? Kivipi jamani mme wangu? Huyu nani unaongea naye? Mjomba wangu. Usinchanganye ujue. Mara mama, mara mjomba, nikuelewe vipi sasa? Lakini mme wangu, mjomba ni mama. Huyu pia ni mama yangu. Tatizo lako ufasilii misemo. Kwamba mjomba ni mama. Ndio hivyo mme wangu. Ukienda kwenye final na mimi naenda kulala kwa mama yangu. You look so handsome. Kwa hiyo baby, utaondoka na ndege saa ngapi kipenzi changu? Baby, mbona unijibu na tumbulia tu macho? Baby, honey. Vipi tena mme wangu? Peleka begi ndani. Safari je? Nimegairi. Umegairi? Peleka. Makubwa. Yo. Makofi.